principle and standards zangu na values zangu nime uphold, even if you unfollow, even if you continue following, I will be okay. Actually, I'm just a regular girl. I'm just a regular girl. Napenda vitu za mitumba. Napenda African. So, ukinipata tu pale, usi mind, I'm just a regular girl. Ukinipata kwa mitumba, umnunulia hata ya mbao. I'm not married. Oh. I'm not in a relationship. Mm-hmm. You are single? Yeah, so I'm single. Mm. I'm not married. I'm not in a relationship. Mm. Kwa sahi. Are there some of the celebrities that you've met because of the TikTok? Yeah. Mm-hmm. It's called Veronica Otieno. Veron Sold. Yeah. Veron Sold. Huyu ndo aliingiza umwameri. Even you could default. Ebu, rumba. Mm-hmm. Unajua tunakujua. Olingwele kinga o Angela. Aha. Eko sangana zua maladie. Na linga mibalika sina soki. Nafuka mie paina e. Aha. Kate de visita pa mo pesanga. Shangola. Tan tan. Tarararararang tarang. Tarararararang tan tarang. Ton tarang tan tarang. Na yebaki. Suka seko tingamba e. Yanga ina mobali nangai pantalo mokaba mama tobalana kosukisa bilo belango ya bato likwela yanga ina sheri sukalilitama onga inda ya o Uganda na yebiko mwa zanda Uganda na yo kibiko mo e puro cham ay Uganda na ye kibiko mo e puro cham ao okay so huyo ni wa kwanza celeb ay aha mwingine ama pili ni MC Omari Nash mwenye tuko naye hapa sahi kosa ukini celeb apole bas I'm honored, you know. I'm very humbled. Mm-hmm. I've also met Addis Jojo. Addis Jojo, yeah. Yes. Mm-hmm. I've also met Omedian Ombuti. Ombuti! Chief! Omari! Chief! Omari yo! Hey! Nijia ni manyo koko kukinyingi ni nyahero nyako na mangwenta. Hamba ni ndotuka. Ene mobi odakudi. Sir, yo kachakati. Bagu tokibikao. Okabikao nade. Ita ama bag ni sejimago leo tini migole. Bag ni okidiga. Iwi njo. Yasa iwuni. Ondiki nyake mumani dhaku majaberi mano satan. Nawe nangera. Oro nyitindo duwa penjani baba giyodi kanyi. Ondike muma. Diso muma. Abubakaro chikukari apaga buru. Dhaku majaberi satan. Nawe nangera kama mumano uwe. Aie kare jina die. Kakre next stand ya die lemo. Ine chichu. Yee. Ombuti. Ombuti chichu.